Umekuja kuungana na sisi kama chama, na kusema ukweli, jambo ambaye leo mmefanya ni jambo la busara, ni jambo la maana, kwa sababu sisi kama watu wa Nyanza, watu ambaye wanatoka eneo moja Nyanza, lazima tukue kitu kimoja kwanza, ndio baadaye tunaweza zungumuza na sehemu zingine. Na ni hii ya leo ni dhihirisho ya kwamba watu ya Nyanza ni watu moja, wawe Wajaluo, Wakisii, Wakuria na majamii wengine yote ambayo wanaishi katika hiyo mkoa. Ni dhihirisho ya kwamba hawa wameamua safari hii inakuja ya 2022 wako na Baba Raila Amolo Odinga, na watakuwa kwa serikali yake kwa mapenzi ya Mungu. Nguvu wanaingia ndani ya chama, wanaimarisha umaarufu na nguvu ya chama. Ndio sababu hatuwezi kukataa mtu ambaye anataka kuingia ndani ya chama chetu, amesoma sera ya chama chetu, amekubaliana nayo. Na vile vile wewe mpaka ujue yale ambayo unafanya inaweza kurekebishwa.